nafanya biashara hapa Gikomba Market. Na nina nguo za watoto. For 7 years nimekuwa kwa biashara. Biashara yangu ilikuwa poa. Ju customers walikuwa wanaingia daily. Customers kutoka nje, kuna huku Nairobi. Vile corona iliingia, mipaka zikafungwa. Kukawa sasa kuna ile customers wa nje waingii. Lakini unadili tu na wale customer wa area. Kama kuna wenye tunatumia mzigo, inabidi ufunge mzigo kutoka hapa Nairobi, unapeleka town unaweka kwa lori, zinaenda huko. Kuna wenye wako hapa wanadili na cash, wenye wako area. Wenye wako nje ndio tunatumia mzigo, wanatuma na M-Pesa. Wenye huwa wananisupply uzi, mahali nanunua uzi ama materials, kuna vile nadili na wao na cash. Haya, wakati corona iliingia Kenya, hatukuwa na customers wa kubeba sweta ama dresses. Customers kwanza walisimama, kila customer sasa jua alipashajipanga. Ilikuwa ni ile hali lazima nitafute kitu kingine ya kufanya. Nilianza kushona mask, nikawa nauza mask, na wao tu customers wa nje ndio nilikuwa nadiru na wao na watumia nje. Kuna wenye wako huku kwa kasi pia walikuwa nakuja kubeba huku. Nimekuwa nikiweka vitu online Facebook na post customers wanaitisha. Wakati niliweka kwa Facebook, hapo ndio nilipata wateja. Kwa hivyo pia niliongezea mapato. Ikawa kama nilikuwa na shona mask 500, ikawa nafikisha kiasi cha 3,000. Imenisaidia juu sijakuwa na deni yoyote, kani mambo zangu imenisimamia hiyo wakati. Kani sijashindwa kulipa rent, sijashindwa, yani mambo yangu bado inaendelea vizuri. Unaona corona inaenda ikirudi chini. Ikirudi chini pia hiyo biashara inarudi chini. Kwa hivyo sitauza tena hiyo mask. Nitauzia awanunui vile walikuwa wananunua. Unaona? Awabebi vile walikuwa wanabeba. Zenye tulikuwa tunatuma saa hizi hawachukui hivyo. Sasa COVID ikiisha, hiyo kazi pia nasimama na rudi kwa kazi yangu ya kawaida. Nitaendelea na hiyo na nini ya kuweka online through Facebook juu imenisaidia. Biashara saizi ikipanuka, kuna vile nataka kupanua biashara yangu juu saizi huku kumefinyana sana. Lakini hivi dunia yenye inajengwa, nikipata nafasi huko, biashara yangu nitaipanulia hapo. Juu itakuwa ni mahali pako secure, pako ndani. Saizi siwezi sema ati government nifanyie chochote. Juu kaa ni kazi na lauka tu kaa kawaida. Hakuna vile nategemea serikali itoke na huko ikuje nisaidie. Mimi mwenyewe niamke mapema nifanye kazi yangu.